I'm in Kizingitini in Lamu County, and there's a big water problem within this county. The wells are dry and what's remaining is very salty. The national government stepped in to put a desalination plant, if only to step in and salvage the situation. I speak to the locals and the leaders to tell me more about this situation and how they're managing with the drought. To a household, almost 650. And almost, if you have 350, but in 400 houses. Sasa hao wote wamekuja kushika laini hapa, ili at least kwa siku wapate jerikeni moja. Kutoka kwangu paka hapa, natumia dakika 20. Nyumbani kwangu paka hapa, natumia dakika 20. Kufika hapa kupata maji ya kunywa. Kufika hapa kunywa. Na umekaa muda gani kabla upate maji ya kupata? Umepata maji hapa ama bado unangoja kupata? Sahi. Sasa mimi sijateka, nasubiri. Okay, na umesubiri tangu saa ngapi? Niko hapa kuanzia saa 2:30 mpaka sasa. Kwa hiyo inategemea ile mitungi yako ambayo umeipata. Kwa sababu mara nyingine utapata mmoja, mara nyingine utapata miwili, itategemea ile mitungi ambayo utaipata. Sasa tegemea hiyo kiasi ya hiyo mitungi. Kama ni 10 utajua vile ambavyo umepata, na kama ni 5 pia utajua vile ambavyo umetumia. Nyumbani kwangu kuna visima karibu, lakini si maji, fresh, ni maji ya chumvi kabisa kama pwani. Hayo ni uweke kwenye birika la choni, kuingia choni, ukusafishie choo, fanye usafishie vyombo, kwa sababu sasa hii ni shida, maji haya huwezi kusafishia vyombo. Ni ile maji ya chumvi safishie kila kitu. Hata kupikia huwezi. Haya ndio fanye kila kitu. Tayari tuomba mashine ni moja tupate tena nyingine. Kwa sababu rongo hii moja haitoshi. Kama sasa nimekwambia mtu wa Kizingitini wa Rasini na wa kwa Jumali pia uko hapa hapa. Ikiwa itaendelea ni hii moja au haiwezi. Na kulingana na mvua ilikuwa haba, kipindi cha maji kilikuwa kifupi sana cha maji ya mvua. Kusema kweli, desalination plant imetukua jukumu zito, limeanzia kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa tulivyo. Maji yanakuja pale yanatoka baharini. Ya baharini kabisa. Alafu sasa yanakuja kwenye desalination plant ndio sasa yaweze kutumiwa. Yanaingia kwenye visima. Ile visima channel zake za baharini. Hiyo yenyewe zinazo, lakini tide zikuwa high na ile visima vinaenda juu. Ikipungua na zinaenda. Kama sasa hii ime maji ya ni kidogo baharini. Ni high tide, lakini maji kidogo hajaja sana. Bali napungua pia kidogo. Kama niko na mitungi kama mitatu hivi, naweza yaleta yote ama naweza leta tu moja? Tunatoa kwa kiasi kwa sababu ili kila nyumba angalau ifikie hayo maji. Tunakubali mbili mbili sasa hii kwa kila nyumba. Si kwa jamii, kwa kila nyumba. Kwa sababu hapo nyumbani pengine kuna familia mbili ama familia tatu. Sasa hiyo familia tatu inakuja pia tunasema.